makofi na wale wengine afrika watambua. Karibu baba uongee na naye. Nasema msimame ili niweze kuona. Sio? Naacha viungo kidogo, sio? Haya, mnakaribisha baba kwa makofi sio vigelegele na nderemo. Kula ngoma. Asante sana. Haya. Haya. Wananchi hamjambo. Hamjambo tena. Hamizi Similani. Similani. Kuna boya marzo. Na gomai. Shuke. Asanteni sana. Tumerudi tena Dabarzo. Hii rafiki yangu gavana wa Kilifi alinialika kwa hii sherehe ya siku ya leo, nikamwambia mimi nitafika, maanake mimi napenda watu wa Kilifi. Pili, nisema nachukua fursa hii kutoa shukurani sana kwenu kwa kupiga kura vile mlipiga na kuchagua rafiki yangu Gideon Mung'aro kama gavana wa kaunti ya Kilifi, na vile vile kunipiga mimi kura kwa fujo kabisa katika chama cha Azimio. Kura yenu hapa ilinyesha kama mvua, sivyo? Lakini ilipopita kule ingine zikabadilishwa, lakini nyinyi mlifanya kazi yenu. Shukran sana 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 kutoka kwetu hapa. Naleta salamu kutoka wana Azimio, Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka, Mama Martha Karua, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Sawa. Nina furaha bila mlipiga kura hapa, bila bila kuchagua wale ma MCS na wabunge hapa Queen. Nyote mlifanya kazi mzuri zaidi. Kwa hiyo sisi tuna furaha kwa sababu tumekuja hapa kusherehe ya Bwana Mung'aro. Sasa mimi sitaki kusema mambo mengi zaidi, lakini mimi nimekaa pale nimesikia yale yote ambayo jamaa wamesema hapa, na yeye najua yale yote ambayo yalifanyika. Sasa najua hapa hawa wote mimi niwajua. Huyu bwana mbunge wenu hapa, Bwana Owen Baya, mimi ndio nilimtoa yeye hapa katika Kilifi County kama county secretary. Simekuja kufanya yeye kampeni hapa. Yeye ni mwanafunzi yangu ya siasa. Mama Aisha Jumwa ni mwanafunzi yangu, toa naye kule Kilifi kaweke kama women rep hapa, sio? Mpaka kule bungeni nikaweka yeye kama katika parliamentary service commission. Kwa hivyo mimi namjua, hata mpaka kule kwake Kakuyuni nimeingia mpaka katika boma yake hapo, nyumba yake. Nikamwambia pate mimi room hapo ndani ya nyumba yako. Akanionyesha, lakini baadaye yeye akaleta talaka. Aleta talaka. Mimi nikamwambia basi nakutakia kila la heri kule mbali umeenda. Sawa. Sisi tunaangalia mbele. Tunaendelea mbele kama wanazimio, au sivyo? Sasa tumesema juzi tumekuwa na kikao kule Naivasha na magavana wetu wa Azimio wote. Tumekuwa na ushauri na wao, tukawaeleza vizuri na tukakubaliana. Katiba mpya ambayo tulileta ya ugatuzi inasema katika fungu moja ya kwamba serikali ya Kenya iko na viungo viwili. Iko serikali ya juu ya kitaifa na iko national government, alafu iko serikali ya ugatuzi ya county.
hizi serikali mbili mpaka zishauriane. They must cooperate and collaborate. Tukawambia kwa hivyo, nyinyi kama magavana ya counties, ingawaje mulichaguliwa na chama cha Azimio, mpaka mfanye kazi na serikali ya kitaifa. Kwa hivyo hakuna haja ya kusipenda kusema mimi nitafanya kazi na serikali ya kitaifa. Hiyo ni lazima iko katika katiba. Lakini hiyo katiba vile vile imesema vizuri ya kwamba kazi ya serikali ya taifa ni nini? Na kazi ya serikali ya county ni nini? Sasa hapa katika serikali ya county, Bwana Mungaro ndio gavana. Na yeye tayari alikuwa na ile manifesto yake, na kulikuwa ile manifesto ya chama cha Azimio. Hako na hayo mawili yote ya kutekeleza. Wale ambao kule juu walikuwa na manifesto yao, chama cha UDA na ile ya Kenya Kwanza au Kenya Kwisha. Sivyo? Serikali ya kitaifa imepewa jukumu ya kurogota ushuru kila mahali, alafu kuweka kwenye hazina, na kule katika hazina iko taratibu imewekwa vile hiyo pesa itagawanywa serikali ya juu na serikali ya counties. Kuna jukumu ambayo zimebaki juu, lakini kuna zingine ambayo zimegatuliwa ni jukumu ya serikali ya county. Na serikali ya juu mpaka ipeane serikali ya county pesa, wapende wasipende. Manake hiyo ndio katiba imesema. Sio lazima uende kapige magoti chini kwa bwana rais ndio upate hiyo pesa. Hiyo pesa ukipewa, iko taratibu ya kutumia hiyo pesa vile vile. Sasa serikali ya juu ina jukumu ya kufanya kazi zingine. Mambo ya barabara ya kuu, ile hospitali ya juu ya kuu juu huko, mambo ya elimu na kadhalika. Sasa haya mpaka wafanye. Kwa mfano hii barabara ya kutoka Lungalunga kupitia Mombasa mpaka kule Kiunga, mimi kama waziri wa barabara na ujenzi ndio niliweka kwenye mpango. Serikali ya Uhuru ikaja ikafanya mchoro na ikaweka kandarasi inaanza kufanya kazi. Sasa imekuja kuzaa kwa serikali hii ya Bwana Ruto na wenzake. Wako na jukumu wapende wasipende kuhakikisha kwamba hii barabara imejengwa mpaka imefika kule Kiunga. Sio? Sivyo? Sio watu wanapenda. Sasa hapa Kilifi kuna changamoto mingi zaidi kiuchumi. Sisi kama Azimio tulikuwa na mpango kambamba ya kutekeleza haya yote. Mambo ya maji tuliongea juu yake na tuko na mpango. Mambo ya miundo msingi tulikuwa na mpango yake. Mambo ya afya na elimu na kadhalika. Sasa jukumu ya Mungaro ni kuhakikisha kwamba yale ambayo anaweza kufanya afanye. Lakini serikali ya juu iko na jukumu zaidi. Kwa mfano kuchimba mabwawa makubwa kubwa hapa ya kuvuna maji ya mvua ni jukumu yao mpaka wafanye. Hapa vile vile tunasema kuna Galana Kulalo irrigation scheme hapa Kilifi na Tana River. Hiyo mradi ililetwa hapa kuleta kutosheleza mahitaji ya watu eneo hii kupanda ya chakula. Kina lala. Sisi kama Azimio tumependekeza kwamba hiyo jukumu hiyo sasa iletwe chini ya serikali ya kaunti ya Kilifi na Tana River. Wakishauriana pamoja na National Irrigation Board. Ili Bwana Mungaro asimamie pande hii na Bwana Godana anasimamia pande ile nyingine. Isaidie watu wa Kilifi na pande ya Tana River. Sio? Sasa mimi nimesikia hao watu wakisema ati wakati wa siasa imekwisha. Ati siasa imekwisha. Na siasa gani imekwisha? Uongozi ni siasa. Governance is political. Uwezi kusema unafanya kazi umemwacha siasa.
siasa na maendeleo zimeshikana kama umbwa mbili ambazo zina pamoja. Uwezi kutenganisha siasa. Maana yake ile programu yako yote ni ya kisiasa. Ama sivyo? Siasa hawezi kukwisha. Atisi tuungane pamoja sasa, tuache mambo ya siasa. Hapana. Siasa mnafanya na maendeleo inaendelea. Sivyo? Sasa nyinyi hapo, hiyo ni kutoelewa. Lakini kwa upande mwingine, nyinyi mnajua. Sisi kama wanazimio bado tuko katika ile hali ya ile tunafikiri ni ndoto. Mliona tarehe 15 mwezi wa Agosti mchana kama saa 9 hivi Bwana Chebukati akijifanya kama mwenda azimu, sivyo? Alikuwa ametoroka kuanzia alfajiri mpaka saa 9. Amewacha wale commissioners wengine wa 6 wamebaki katika ukumbi ile ya Bomas. Akikuja namna hii anasema ako na sasa nini na hesabu yote. Alikuwa amewacha kama bado mebaki ma constituencies 29 hazijatangazwa. Yeye anasema ati ofisa yake sasa imejumulisha kila kitu, ako na matokeo. Hao wengine wanne wanauliza, hey, hii matokeo imepata namna gani? Baba Cherera na wenzake. Anasema mimi najua na nataka kwenda kutangaza sasa. Anamuliza pana, mpaka tuketi chini kama commission. Tuelewane. Anasema pana, anaenda kututangaza. Sasa jamaa akamwambia, sasa sisi hatuwezi kwenda na wewe manake hatujui hiyo hesabu imefikia namna gani. Sasa hapo askari imeletwa. Wale wakatoka wakaenda kule Serena kwa address press. Bwana Chebukati anakwenda pale anatoa matokeo. Sio? Anatoa matokeo peke yake. Sasa sisi wenyewe atuko mimi tulikuwa nafikiri ni sarakasi. Ni sarakasi. Lakini akatangaza. Na basi ikawa sasa imebaliki maana hata huru ilikuwa hakuna kitu anaweza kufanya. Baadaye sasa tukaenda mahakamani. Mahakama ikatusikiza. Tukauliza hao tunataka ile server, ile nyungu pale mbaye matokeo iliingia ndani yake ifunguliwe tuone. Tukague. Ile kampuni inaitwa Smartmatic inasema hapana. Hiyo ni siri yetu. Siri yetu wamekataa kufungua. Hata mahakama wenyewe walikuwa wameshangaa. Lakini baadaye wakaenda wakakubaliana na yale Bwana Chebukati. Wakasema Chebukati alifanya makosa, lakini wakaenda wakahalalisha ili matokeo ya Bwana Chebukati. Hawa Macherera na wengine zake hawakupatikana na hatia yoyote na mahakama. Aliyepatikana na hatia na mahakama ni Bwana Chebukati. Wafula Chebukati au Chebuchieta. Sasa baada haya sisi wenyewe tukasema basi tukae tuone vile watafanya. Maana yake walipokuwa wanafanya campaign walikuwa wametoa ahadi. Nikasema mimi sitaongea mpaka baada ya siku 100. Maana yake kuna ahadi zingine wanasema nikiweka Biblia chini namna hii hii itafanyika. Ingine baada ya wiki 2. Mimi baada ya mwezi 1. Na kadhalika. Walisema ati bei ya unga itatoka 200 iende 70. Imerudi chini. Imerudi chini. Bei mafuta ilirudi chini. Silienda juu. Na mambo mengi zaidi. Vijana watapata pesa hustler fund. Bila riba yoyote. Interest free loan. Sasa ni interest ngapi? 8%. Sio? Tunapewa siji siku 12 urudishe tena na interest. Sivyo? Ya kina mama vile vile kwa na iko ya fund. Tumeseti kwa tunasubiri. Siku 100 ndiyo tupeane scorecard. Lakini sasa jamaa wamejitokeza.
tumeona vitu vionja zikifanyika sasa. Hiyo ndio imelazimisha mimi kutoka pale nilikuwa nimekaa. Sasa wameanza sasa kuleta vitu muhimu. Kwanza ile Cherera na wale wenzake watatu sasa mpaka watolewe katika tume ya uchaguzi. Ati walidanganya wa Kenya. Sio Chebukati na wenzake, hapana, Cherera na wenzake. Pili, wanabadilisha sheria ya kuteua wale ambao watateua wale ambao watachukua nafasi yao. Umeleta yale yote miswada katika mbele ya bunge. Ililetwa kwa bunge siku moja, inapitishwa siku hiyo hiyo hiyo. Sheria hizo zote zinapitishwa siku hiyo moja moja. Baadaye kesho jana Bwana Ruto tayari anaweka tume ya kwenda kutoa sheria na mwenzake katika ofisi. Sasa wako kando. Sasa mimi nasema historia inarudia tena. Mwaka 60 na kitu walileta sheria kama haya. Moja ya kubadilisha sheria ya kusema kwamba mahakama iko chini ya rais. Pili walibadilisha ya kusema kwamba hakuna chama kingine, chama hiyo ni moja peke yake. Hizo zote zilipitishwa siku moja. Bunge hili lilikuwa linafanya hivi hivi hapa. Tumeona sheria zote hizi zote zinarudia kama wakati ile mwingine. Tukajiuliza hawa Kaina Cherera ni kama walipeleka mbele ya mahakama ya Wayahudi. Unajua katika Biblia Yesu alipelekwa katika mahakama mbele ya Pilato, sio? Silipelekwa mbele ya Pilato. Pilato wabalea akasema jamaa huyu hana hatia. Wayahudi akasema pana ni huyu huyu. Akauliza mnataka Baraba au mnataka huyu Yesu? Anasema Baraba. Huyu afanye nini? Asulubiwe. Nilikuwa siku moja tu. Baada Yesu akapelekwa pale akasulubiwa, sio? Sasa hii mahakama hii kwanza bunge hii kama ile mahakama ya Wayahudi. Wamepeleka Cherera pale na siku moja amesema apelekwe kule asulubiwe. Tayari imepoza kabidhiwa pande kupande lingine. Tumeona badiliko na kuja ni kama yale ambayo yalifanyika ndio ileta utawala wa dictator ya Nyayo hapa kwetu. Palikuwa sasa mama na baba. Wewe mpaka uweke katika nguo yako ile nini picha ya Nyayo hapa. Wewe ni mfuasi wa Nyayo. Ndio sababu tumesema hatuwezi kukaa kimya tena. Haya sasa ni uchochezi ambayo inatosha. Kwanza ushindi wetu ilinyakuliwa na watu. Pili sasa wanadhulumu sisi kama sisi tuko chini tayari. Tunasema hatuwezi kukubali. Tumesema hatuwezi kukubali kuacha kina Cherera na wenzake wanapelekwa kule nini kusulubiwa. Tumesema wa Kenya mpaka wasimamie na walinde ukweli. Hii Kenya si mali ya Bwana William Samoei Ruto. Kenya ni Wakenya wote, sio? Sivyo? Kwa hivyo tumesema hapana. Kenya mpaka iwe nchi ya kidemokrasia. Ni sababu tumesema tarehe 7 Jumanne Alhamisi ijayo tutakwenda kule uwanja ya Kamkunji. Na tumewaleka Wakenya wote wafike pale. Tauriane. Tuulize Kenya naelekea wapi? Je, ni haki kama wale wanne watolewe? Mnakubali watolewe? Mmekataa? Wangapi mmekataa nione? Tabao tumesema ya kwamba tunaenda kule Kamkunji ili tuulize wa Kenya tufanye nini. Alafu tarehe 12 wa Desemba, siku ya Jamhuri, siku ya uhuru, tumesema tunakwenda kuwa na kikao chetu sisi. Tutasherekea, Ruto aenda sherekea yake pande nyingine na sisi wa Kenya wengine tusherekee yetu pande nyingine. Munaunga mkono? Munaunga mkono?
Ongea mnaonga mkono nione hapa kwa mkono hapa. Sasa mimi nimemwambia Aisha kaa na Ruto yako hapo. Wacha sisi, lakini sisi kama wanachungwa na wanazimio wacheni sisi. Sio? Situende pamoja. Tuende pamoja. Na hakika ya kwamba Kenya itabadilika. Kenya wa Kenya, katiba ya Kenya nasema jukumu mamlaka katika taifa la Kenya iko chini ya wananchi wa Kenya mkononi. Wanaweza kuwapatia fursa wabunge wafanye au wanaweza kupanya wao wenyewe. Kwa hivyo tunasema sasa wananchi wa Kenya watachukua jukumu mikononi mwao vile katiba yao inasema. Mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Nataka kuambia nyinyi vile vile kweli ni ya kwamba yale ambayo yalikuwa ndani ya hiyo saba inaonyesha kwamba sisi ndio tulishinda uchaguzi ya urais na kura mingi zaidi. Na ukweli itajulikana hivi karibuni. Asanteni sana, Mungu awabariki. Asante sana baba. Tunashukuru sana. Karibu sana kakangu wala kule Taita. Gavana Mwadimu.